Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa katika Bwana, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake nyingi na fadhili zake alizotupigania na kutushindia hata kuweza kufika asubuhi ya leo tunapoendelea na vipindi vyetu vya sala hii ya asubuhi na neno la Mungu na maombi pia. Ninaomba tushirikiane kwa ajili ya neno hili na maombi haya. Na mimi mnenaji wako siku ya leo ni mimi katekista Shadrack Matias Muya kutoka kanisa kuu la Mtakatifu Albano Upanga. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa wema wako mkuu na fadhili zako nyingi ambazo umetukirimia hata kuweza kufika majira haya. Bwana, ni kwa neema yako tu. Tunakuomba na kukusihi uwe pamoja nasi tunapolitafakari neno lako asubuhi ya leo na kuingia katika maombi ambayo yatatuongoza na kututia moyo katika maisha yetu ya kila siku, hasa tunapoendelea na shughuli zetu za kidunia hizi Bwana zenye kukupendeza wewe. Tunaomba uwe pamoja nasi ukitutafakarisha kwa Roho yako Mtakatifu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Wapendwa katika Bwana, asubuhi ya leo ninatamani tutafakari neno la Mungu ambalo linatoka katika kile kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya tano kuanzia ile aya ya tano. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya tano ile aya ya tano. Neno la Mungu linasema, na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia usilie. Tazama, simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Nitarudia tena. Na mmoja wapo wa wale wazee akaniambia usilie. Tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Somo letu linasema usilie, Yesu amekutazama. Usilie, Yesu amekutazama. Neno hili ambalo tumelisoma hapa ni neno ambalo linaeleza habari ya ufunuo ama maono ambayo anayapata Yohana Mtakatifu akiwa katika kisiwa kile cha Patmo. Na anapokuwa katika kisiwa kile, maandiko yanatuambia ya kwamba akaona mkono ambao umeshika kitabu, na vile vitabu vilivyoshikwa, maandiko yanatuambia kilikuwa kimefungwa, na kilipofungwa, ana maandiko yanatuambia ya kwamba akaja malaika mwenye nguvu anahubiri kwa sauti kuu akimwambia kwamba ni nani anayeweza kukifungua hiki kitabu? Ni nani anayeweza kukifungua hiki kitabu na muhuri zake saba? Lakini Yohana alipokuwa akitazama, maandiko yanatuambia hapana aliyemuona anayeweza kukifungua kile kitabu na muhuri zake saba. Kwamba yule malaika alishika kile kitabu, na aliposhika kile kitabu, yamkini ndani ya kile kitabu kuna ujumbe ambao ulikwemo mule ndani. Kwa hiyo malaika alipotokea anahubiri kwa sauti kuu, na anapohubiri kwa sauti kuu Yohana anasikia yale maneno, na maneno anayokuwa anayatamka yule malaika ni maneno ya kumwambia Yohana ni nani anayeweza kukifungua hiki kitabu na zile muhuri zake saba. Lakini Yohana alipoangalia akiwa katika yale maono, maandiko yanatuambia hapana aliyemuona ya kwamba anaweza kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Na kwa kuona kule unapoendelea kusoma sasa, ndipo tunaona ya kwamba Yohana akalia sana. Yohana akalia, na mwenyewe anasema nikalia kwa sababu hapana aliyeweza kukifungua kile kitabu na zile muhuri zake saba. Kwa hiyo wakati anaendelea kulia,
yuko mzee mmoja kati ya wale wazee 24 alimjia Yohana na kumwambia usilie, usilie. Na kwa nini usilie? Kwa sababu yuko yuko simba wa Yuda aliyetoka katika shina la Daudi. Yeye huyo ndiye ambaye anaweza kukifungua hiki kitabu na zile muhuri saba. Kwa maana hiyo hapa anamzungumzia Yesu Kristo, kwamba hakuna mwanadamu ambaye alikuwa na uwezo wa kukifungua kile kitabu. Lakini mzee yule anamwambia Yohana ya kwamba yuko Yesu aliyetoka katika shina la Daudi, na huyo ameshinda kwa njia ya mauti, ni mwana kondoo aliyeshinda. Huyo anao uwezo wa kukifungua kile kitabu na zile muhuri saba. Nimesema kichwa hiki ya kwamba usilie, Yesu anakutazama na yupo tayari kukusaidia, kwamba kuna mazingira ambayo tunapitia sisi kama Wakristo, sisi kama wanadamu, ambayo mazingira hayo hakuna mtu yeyote awezaye kutusaidia ila ni Yesu Kristo pekee. Tutahangaika na kuhangaika, utatafuta mtu kukusaidia, lakini hapana awezaye kukusaidia ila ni Yesu Kristo mwenyewe. Ninapomtazama hata Raheli, unaposoma kile kitabu cha kwanza cha Samueli, ile sura ya kwanza, Raheli analia, analia kwa ajili ya kupata mtoto, lakini hakuna mwanadamu yote aliyeweza kumsaidia, lakini Mungu aliye hai alimsaidia. Unapomwangalia Martha, alilia kwa ajili ya ndugu yake alipokufa. Hakuna mwanadamu yote ambaye aliweza kumfufua ndugu yake, lakini Yesu Kristo aliweza kumfufua Lazaro. Leo hii na asubuhi ya leo ninazungumza na mtu ambaye analia katikati ya maisha yake kwa ajili ya kupata mtoto. Analia kwa miaka mingi, anatamani apate mtoto lakini imeshindikana. Amehangaika kwa waganga kienyeji ili wamfungue tumbo, imeshindikana. Amehangaika kwa madaktari ili wamfungue tumbo, hapana aliyeweza kumfungua. Leo ninakuambia kwa mamlaka ya jina la Yesu kwamba hilo tumbo ambalo adui amelifunga, na hakuna mwanadamu yote ambaye aliweza kulifungua hilo tumbo ili uweze kupata mtoto, yuko Yesu wa kabila la Yuda, yuko simba wa kabila la Yuda, ambaye yuko tayari kwa ajili ya kukufungua. Anao uwezo wa kulifungua hilo tumbo ambalo umehangaika kwa miaka mingi hujapata mtoto. Ninanena na wewe ambaye unahangaika na kuomba ili upate mtoto, umehangaika lakini imeshindikana. Asubuhi ya leo ninakwambia usilie, kwa sababu Yesu Kristo yuko pamoja nawe, naye anakutazama ili alifungue hilo tumbo upate uzao kwa jina la Yesu. Ninazungumza na mtu ambaye analia hapa, hapati kazi, anahangaika na kuhangaika, kila anapopeleka CV zake malango yamefungwa, hapana aliyeweza kumfungua ili apate kazi. Ninazungumza na mtu ambaye hapati mume, hapati mke, anahangaika na kuhangaika, vijana wote anawamaliza yeye, lakini imekuwa ni ngumu kupata kazi, lango la ndoa limefungwa, wala hapana awezaye kulifungua. Lakini ninakutangazia kwa jina la Yesu kwamba asubuhi ya leo liko jina lipitalo majina yote, ambalo ni jina la Yesu Kristo. Huyo anaye uwezo wa kulifungua lango lako la ndoa, anaye uwezo wa kulifungua lango lako la kazi, ana uwezo wa kufungua lango lako la maisha yaliyo magumu kuyafanya kuwa mepesi. Mtumishi wa Mungu Yohana alipoona hapana aliyeweza kufungua kitabu kile, yuko mzee akamwambia usilie, usilie, kwa sababu yuko simba wa kabila la Yuda anaye uwezo wa kukifungua hicho kitabu. Na asubuhi ya leo ninakutangazia kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe ambaye unanisikiliza, ya kwamba katika mambo yote, katika mapito unayokutana nayo yaliyokufanya umetoa machozi, iwe ni katika habari ya kupata uzao, iwe ni katika habari ya kutafuta kazi, iwe ni katika magumu unayokutana nayo kwenye huduma, iwe ni katika magumu ya maisha unayokutana nayo, iwe ni kwenye biashara unayokutana nayo, mambo yamefunga wala hapana aweze kuyafungua, ninakwambia ya kwamba yuko Yesu wa kabila la Yuda ambaye ana uwezo
wa kufungua maisha yako na kuyafuta machozi yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo asubuhi ya leo tunapoendelea na kuingia katika maombi haya, mwambie Bwana, ninajua ya kwamba kwa neno lako nimejifunza kwamba hata Yohana alipoona vile vitabu vimefungwa hakuona mtu wa kufungua, lakini wewe Yesu uliweza kufungua. Wewe ulishinda ili upate kufungua. Na mzee yule akamwambia Yohana usilie. Na mimi leo mwambie Yesu, na mimi leo nimelisikia neno lako kwa habari ya nguvu yako, kwa habari ya uwezo wako ya kunifuta machozi yangu. Mwambie Mungu, inawezekana nimelia kwa ajili ya tumbo langu, uzao wangu umekuwa ni changamoto. Mwambie Mungu, nimelia kwa ajili ya biashara yangu, mambo yamefunga, sioni faida zaidi ya hasara. Mwambie Mungu, nimelia kwa ajili ya elimu yangu, nimesoma lakini sioni tumaini la kuajiriwa, sioni lango la kuajiriwa, sioni lango la kupata kazi. Nimelia, machozi yangu yamekuwa ni mengi. Mwambie Bwana, ninakutazama wewe uliye mwana kondoo uliyeshinda kwa ajili yangu, upate kukifungua hiki kilio changu. Daudi anasema, Bwana usikie kuomba kwangu, kilio changu kikufikie. Asubuhi ya leo ondoka neno hilo, Bwana usikie kilio changu, usikie kuomba kwangu, na kilio changu kikufikie. Na kule kuomba kwa imani kutapelekea Mungu asikie kilio chako. Nami ninaamini ya kwamba tutapoenda katika kuomba maombi haya, liko jambo itatendeka kwenye maisha yako na itakuwa ni ushuhuda, na Mungu atayafuta machozi yako. Bwana aliyafuta machozi ya Raheli, Bwana aliyafuta machozi ya Sara, Bwana aliyafuta machozi ya Martha na ndugu yake akafufuka. Nami ninakuombea asubuhi ya leo, Bwana yakafute machozi yako, wewe ambaye umelia na kutabika sana kwa ajili ya maisha yako. Tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante kwa ajili ya ujumbe huu mkubwa ambao umependa kusema nasi asubuhi ya leo. Baba, ni kweli kwenye maisha yetu kuna vilio vingi. Wengine wanalia kwa ajili ya kutamani kupata uzao. Wameingia kwenye ndoa kwa miaka mingi, lakini imeshindikana kupata uzao. Baba, kwa mamlaka ulionipa, ninaomba kwa ajili ya mtu anayetazama asubuhi ya leo, anayelia kwa ajili ya kupata uzao. Mungu, nenda kafungue tumbo lake Bwana. Nenda kafungue njia za uzazi akapate uzao. Mahali ambapo adui amefunga hilo tumbo, kwa mamlaka ya jina la Yesu asubuhi ya leo, likafunguke kwa damu ya Yesu. Hayo machozi yaliyotoka kwa ajili ya kutokupata uzao, leo yakageuke machozi ya furaha. Yale machozi ya furaha aliyokutana nayo Raheli, yakainuke kwa mjakazi wako na mjoli wako, ambaye Bwana amehangaika kwa waganga wa kienyeji, imeshindikana, lakini ninajua ya kwamba wewe Yesu ni mganga uliye hai, wewe ni mganga usiyeshindwa. Onekana kwa mjoli wako, nenda kaliguse hilo tumbo ambalo linatamani kupokea uzao kwa jina la Yesu. Bwana, nenda kafungue hilo tumbo kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya mjakazi wako ambaye anahangaika na kulia kwa ajili ya kupata kazi lakini shindikana. Bwana, nenda kanyooshe mkono wako, wewe Yesu Kristo uliye mwana kondoo uliyeshinda, kwa ajili ya kuyatazama maisha ya wateule wako wanaotafuta kazi lakini imeshindikana. Asubuhi ya leo nyoosha mkono wako Bwana, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya mama huyu anayehangaika kwa ajili ya kuomba kazi. Mungu, nenda kampatie kazi, nenda kafute machozi yake, kafute machozi ya huyu kijana, kafute machozi ya huyu binti ambaye anahangaika apate kazi, asaidie kanisa na familia yake. Bwana, nenda kamtazame Bwana mjakazi wako anaelia kwa ajili ya biashara yake. Biashara imekuwa ni ngumu, maisha yamekuwa ni magumu kwake, na hatimaye anakuwa analia asubuhi, mchana na jioni. Yesu, neno hili likalete faraja, likafute machozi kwenye maisha yake. Mungu usiwaache. Nami nakuombea Mungu akutangulie katika kazi yako, katika biashara yako, na siku ya leo ifanyike kuwa njema katika huduma yako, ndoa yako ikawe na amani kwa jina la Yesu. Mahali ambapo ndoa yako imekutoa machozi, Bwana akalete amani kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na Mungu asikuache, na Mungu alibariki neno lake na maombi haya kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.